Niko na moja wenu hapo, wini come here. Hapo wini, come here. Njoo hapa. Mleta wini mlimani hapa. Wana huyu wini. Eh? Nimeleta yeye hapa. Hata kama wengine wanamtaka yeye. Waje aseme jambo. Vijana oye. Mama hai. Asanteni sana. Leo sina mambo ya kuongea. Leo ni siku ya mzee. Nyinyi na mzee, niko na yeye kila siku. Na leo ni siku yenu. So hiyo mambo mengine tutaongea baadaye. Sawa. Asanteni sana. Ni sawa sawa. Eh? Mimi namaliza kuambia